Kumwa tullah wabarakatuh ala khnasur. Alhamdulillah, tuko katika kisima nambari 51 ikiwa leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2021. Shukran lillah. Alhamdulillah, kama inavyoonekana maneno haya na ndivyo yanavyosomeka hivyo hivyo. Sadaka hii ya kisima ama sadaka hii huduma ya maji katika kijiji iko katika kijiji cha Mwamilu. Alhamdulillah, imetolewa na watu wa Oman tahta riayati alkhairi community. Tahta riayati alkhairi community. Shukran lillah. Alhamdulillah, kila ma yakra'u ha huna inshallah sayudhkaru ismallahi bikathratin jidda. Kullu man qara'a ha huna sayudhifu am sayuzidu min taqriri am min qira'ati ismillahi ta'ala. Inshallah, shukran lillah. Na hawa wanaonekana hapa ni babu yuko hapo, yuko bibi, ambao ni baadhi ya wakazi wamekuja kuwakilisha wakazi wa eneo hili. Na kisima hiki kimewekwa katikati kabisa, ukiangalia kulia kushoto nyumba hazionekani vile, lakini upande wa pili kuna mashamba huku. Hizi ni shamba, mashamba ya mbazi. Baada ya huku kuna majumba ya watu ambao yako pembeni huko. Kwa hiyo kimewekwa hapa katikati ili kila mmoja atoke pande ya mashariki, magharibi na kusini kuja kuchota maji hapa. Na kullu man yakra'u fi saburatina hadha sayudhkaru ismallah. Inshallah, shukran lakum. Hapa yupo bibi tayari kwa amekuja kuchota maji na ana ndoo yake hapa, ameshachota maji. Alhamdulillah, na tuko na vijana hapa ambao wao ndio wachimbaji wa kisima hiki, waweze pia kuchochea maji yanayopatikana ndani ya kisima hiki ili na sisi tuweze kuona je maji kweli yapo. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, kama inavyoonekana nembo hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu na Allah walipe kila la kheri ambao wametoa sadaka yao katika maeneo haya. Ipo kijana tele anatuchotea maji hapa katika kisima chetu. Sogea kule uweze kuonekana. Alhamdulillah. Mwaga chini. Maji yaonekane, maana tuna maji ya kutosha. Na hivi ni vifusi ambavyo vimetoka ndani ya kisima chetu. Alhamdulillah. Huyu anayemwaga maji na yule aliyesimama, hawa ni wachimbaji wa visima vyetu. Huyu hapa ni kijana ambaye anapatikana hapa pa Mwamilu na pia ndio ustadhi wa msikiti wa Mwamilu. Na huyu anayemwaga maji yeye ni kijana ambaye anatokea katika kitongoji kijiji cha Ngulu. Hao wote alhamdulillah ndio wachimbaji wetu. Mmoja ni bwana Sefu huyu na yule pale ni Rajabu. Alhamdulillah. Tutasoma alam nasharah moja kuombea walotoa sadaka yao hapa, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Al-Fatiha. Rahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasharah laka sadrak, wada'na 'anka wizrak, alladhi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dhikrak. فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصر وإلى ربك فارغب. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. آمين. وارنا مناسكنا وتوب علينا. آمين. إنك أنت التواب الرحيم. اللهم شتت شملهم. آمين. اللهم ازق جمعهم. آمين. اللهم دمر ديالهم. آمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hili na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri ambao wametoa sadaka yao hapa. Kila ambaye atachota maji tone moja, basi Mwenyezi Mungu azipeleke thawabu pia kwa wale ambao wametoa thamani yao ya pesa kwa ajili yetu. Na kila ambaye atataja atasoma hapa, basi jina la Mwenyezi Mungu litakuwa limetajwa kwa wingi na Mwenyezi Mungu atakuwa ametajwa kwa wingi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri yule ambaye ameingiza fikra za kuandika jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda angetaka kuandika jina lake na nini na mengineyo, lakini ameona jina la Mwenyezi Mungu lisomwe kwa wingi. Basi Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa nia yake. Allahumma amin. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.